Usipige mnandi, usipige Mkenya yeyote. Lakini angalia askari. Wewe kikuja ni askari. Nyorosha askari. Ikikuwa ni askari, piga ngumi. Sababu gani? Hao ndio wanakula pesa ya serikali. Hao ndio wanaongezewa mshahara. Hao ndio wanapewa pesa ya kutupiga hapa. Hii mapua yangu imepigwa na polisi. Na many time. Amenipata offside. Hii ilikuwa offside. Oh, it's a movie. Pinya, shit. I'm going to go to the car.